Ni aje sasa? Eh? Ni aje? Apoa sana. Kwa nini unakimbia? Eh? Kwa nini unakimbia? Bibi bwana. Amekupigia amekosa nini? Amekosa nini? Eh? Amekosa nini? Ni bibi amenifukuza bwana. Kwa nini amekufukuza? Eh? Kwa nini amekufukuza? Eh bwana. Unakumbuka jana? Mm. Na game ilikuwa? Mm. Ilikuwa aje? Aje? Jana tulimepigwa 5 mtungi, si ndio? Hey. Sasa bibi amesema aje? Mm. Eh? Mm. Bibi amesema kama niweza pigwa kwa mechi hivyo. Mm. Arsenal tunajua vile tunapigwa hapo. Tulipigwa juzi tena tumepigwa leo. Mm. Amesema yeye amechoka na kupigwa. Sasa tumepigwa jana, tena jana tumepigwa. Mm. Sasa imepigwa hivyo amesema. Mechi kama mechi ya nyumba siwezi. Kama kwa nyumba siwezi. Kazi ya nyumba siwezi. Sasa ikifika kwa nini ndio nitaweza? Sasa amesema afadhali tu nitoke juu napigwa kwa napigwa kwa game tena kwa kitanda siwezi. Sasa hapo amesema hakuna haja nikaendelee kukaa hapo. Na sufuria mepepa ya nini? Eh? Sufuria mepepa ya nini? Hii brother. Mm. Hii ni ya kunisaidia kwa njia. Nikipata mtu akinipea chakula huko kuna chakula hapa. Sasa nikipata nikiendelea kuenda nikienda unajua naenda nyumbani. Sasa nikiendelea kuenda nikifika kama nimechoka nimesikia njaa naweka kuni napika. Sasa wewe achana mimi bwana. Wewe fanya shughuli zako.